wawili. Na page mbalimbali za udaku kwenye mitandao ya kijamii zimekuwa zikiposti picha ya mtoto huyo ambaye amefanana na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, ambayo nina imani hiyo picha imekuwa famous sana na imekuwa maarufu sana, na Rais Magufuli ni lazima atakuwa ameshaiona kwa sababu picha ya mtoto huyo imekuwa trendi na matatu kwenye mtandao wa YouTube na bado inaendelea kufanya vizuri kwenye mtandao wa YouTube. Lakini watu wengi wamefunguka na watu wengi wameongea maneno juu ya mtoto huyo, na leo Ochemba nakuletea comment ambazo nimezitoa Facebook ambazo zimepata kumuongelea mtoto huyo na picha hiyo ya mtoto huyo ambayo amefanana na Rais Magufuli. Alright, na natumaini utakuwa umesoma comments na umefurahi kwa kweli. Sasa idadi kubwa ya watu kutoka mitandao ya kijamii wanahitaji wajue information zaidi za huyo mtoto, je ni Mtanzania au anaishi wapi na mambo kama hayo hapo. Kama mpenzi wa Ochemba, toa comment yako juu ya mtoto huyo aliyefanana na Rais Magufuli. Asante sana, ni mimi HD Hans David, endelea kutazama video mbalimbali kutoka Ochemba. Na ili kuwa wa kwanza kupata video kutoka Ochemba ni vizuri uka subscribe na kuminya alama kengele ili uweze kupata video pale tunapoweka video kwenye channel yetu ya YouTube ya Ochemba. Asante sana.